Naitwa Tausi William Ilonga. Ninatokea kijiji cha Maango. Ninafanya kazi kwenye shirika. Kazi ninayofanya ni mhudumu wa magonjwa majumbani au kwa jina lingine HBC. Ninapenda kuwa mhudumu wa magonjwa majumbani kwa sababu kazi hii ni kazi ya kujitolea. Pili, kwa sababu nimeona katika eneo hili la Maango watu wengi kuhusu kwa mfano mambo ya magonjwa VVU. Mimi kwanza kabisa nilikuwa mwanachama. Kilichofuata mimi nikaenda hospitali, nikapima, kupima nikagundulika kwamba mimi nina maambukizi. Nikaonekana kwamba mimi nina VVU. Tangu mwaka jana mwezi wa 8 niliweza kuanza kuwa mhudumu HBC kwa sababu mwezi wa 8 ndipo nilipoanza kazi rasmi mwaka jana, mwaka 2013. Hadi hivi leo hii mwaka 2014 mwezi huu wa 4 leo tarehe 30 ndio ninafanya kazi, na nalishukuru shirika. Mimi naendelea vizuri, bila shirika mimi nadhani nisingeweza, na bila Mungu mimi nisingeweza. Kwa hiyo asante, nashukuru sana.